Mtazamaji wa Mega Tune TV, naitwa King Joakim, ni mwanamuziki wa nyimbo za injili, lakini pia ni yule hakto ambaye ninaigiza comedy ambazo ulikuwa ukishuhudia hapa Mega Tune TV. Mega Tune TV tumeamua kuingia katika kinyanganyiro cha Best Online TV katika Kagera Awards. Nilikuwa ninaomba support yako kwa kutupigia kula Mega Tune TV, lakini utume kwenda namba 0744330009. Hiyo hapo utatuma neno Mega Tune TV kwenda hiyo namba, ama utaweza kutuma kwa ujumbe mfupi, yani inamaanisha SMS, kwenda hiyo namba utakuwa tayari umetupa support yako. Nashukuru sana kama utafanya hivyo na Mungu akubariki sana. Hello, Mega Tune ndo kwanza tunalisambaza. Hali ni safi, ugomvi hatuna mwana, na hatujali maneno ya kwao we mwana. Hali ni safi, ugomvi hatuna mwana.